Hivi we kamgisha, kamgisha, acha mchezo, fanya haraka twende polisi. Nakuja baba. Unakuja kitu gani? Ndio wote tunakusubiria wewe bwana, unafanya nini? Nakuja mzee. Usifanye chochote, twende, haya mambo ndio unazidi kwenda. Kwani unakuja uko ndani unafanya nini? Huju unaniuzi wewe? Eh? Kamgisha, unajifungia na mlango. Nakuja. Sasa unavaa una kitu gani kilichozidi mie babako mpaka nisione ujifungia na mlango? Wewe fungua bwana. Huju tutakurufishana leo. Shughuli yako. Fanya haraka basi. Sawa. Shubastic. Mujibu wa maaskari, wanasema swala limefika kwao, tuwaache maafisa upelelezi wafanye kazi. Lakini mimi kuna kitu nataka nishee na nyie mawazo kidogo. Wewe kamgisha, tunaishi nyumba moja mimi na wewe, nataka uniambie ukweli, usinifiche kitu chochote. Kwa jinsi unavyomjua mama yako, hivi anaweza kunisaliti kweli? Nijibu, wewe uko upande wangu, usifiche ujinga.
labda katika mishemishe zangu umemsikia anaongea na simu, au kuna watu wanakuja pale nyumbani, au nikiondoka na yeye anaondoka, niambie ukweli, wewe ni mwenzangu mimi, hauko upande wake. Hebu sema hapa, tusio tukao tunazunguka bure. Babako si anakuuliza naye simjibu. Yaani baba, kwa kitu ambacho nakizungumza kwamba mama kukusaliti wewe, hilo naona ni uongo. Utakuwa ni uongo kwa sababu mara nyingi ambavyo huwa tunakaa, mara nyingi mtu pekee ambaye anaongea naye sana kwenye simu ni wewe hapo. Na pengine labda akitoka tu nje ya mada zaidi ni mama yake mzazi. Lakini kitu kingine pia, yaani kwenye moyo wake mimi ninavyojua, akitoka Mwenyezi Mungu, basi mtu ambaye anafuatia ni wewe hapo. Kwa hiyo kwenye swala la kwamba anatoka na wanaume wengine, hilo hapana mzee. Kijiko. Eh. Wewe rafiki yangu. Eh. Rafiki yangu wa muda mrefu. Ni kweli ndugu yangu. Tumepambana kwenye shida na raha. Eh. Na haya mambo ya kusalitiana yalivyo, mtaa mzima watu wanaweza wakajua mkeo anatoka na nani. Mm. Lakini hawakwambii. Wewe ndio unakuwa wa mwisho kujua nani mgoni wako. Usinifiche chochote. Ndio. Unakaa maskani, unakaa vijiwe vyote, kwenye mabaa, kwenye mapombe, una siri za mtaa mzima. Wewe ni dalali, ni mjanja mjanja. Hebu niambie ukweli. Mke wangu anatoka na nani? Au mke wangu amefichwa na nani? Au mke wangu huku naangaika kule na kule, kumbe mke wangu ananisaliti. Niambie ukweli unaoujua. Mimi kwenye hilo ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Kusema ukweli, kwa shemeji yangu ninavyomuona tu, kwanza hana makundi. Pili, shemeji yangu mimi simjui shoga yake yoyote hapa mtaani. Sasa hata kama nakaa kweli kwenye vijiwe, kusema ukweli, sina hata nalolijua kuhusu shemeji. Mimi namuona kabisa ni mtu safi. Labda kwa hili inawezekana likawa limetokea tatizo tu lolote limemsibu. Usiende huko. Usiende kabisa, usipeleke hisia zako huko. Umepata mke ndugu yangu. Mke unaye. Nani bora mtu angegongwa na gari? Mimi ningejua mke wangu kagongwa na gari, kalia, kashukuru Mungu. Ningejua basi mke wangu ananichiti, nikalia pia nikashukuru Mungu nikaoa mke mwingine. Bishura, mke wangu unanitesa, siwezi. Unanitoa akili, naongea peke yangu mke wangu. Kama unanifanyia prank, rudi basi. Siwezi mimi jamani. Baba, baba. Ne? Umemuona? Jamona baba, yani nyesi mnaelekea nyumbani? Basi mimi naomba nirudi hivi, kuna sehemu naenda tu afu narudi mama. Msichelewe sasa, tusiwe mbali. Leo tuna vikao vya mara kwa mara hapa. Sio mpaka tuanze kutafutana tena. Sawa. Usiende mbali bwana. Na ile alijaisha. Natakiwa tuwe pamoja. Taarifa ya mama yako mdogo kupotea, yaani kiufupi, imenisikitisha sana, kwa sababu najiuliza bila kupata majibu, mtu mzima kama yule anaanzaje kupotea? Au ni kitu gani ambacho kimemkumba na hakuna taarifa yoyote ambayo inasikika mtaani? Yaani ndio jambo ambalo unajiuliza, na sisi pia kama familia tunajiuliza hivyo hivyo, kwamba labda mama yangu mdogo atakuwa ameenda wapi, na sio kawaida yake. Kila mtu anajiuliza hilo jambo lakini hapati majibu. Lakini kuna kitu kingine ndugu yangu kinaniumiza kichwa sana, yani kichwa changu kina mzigo mkubwa sana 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 sana. Na sijajua nitapata vipi msaada labda au nimwambie mtu hichi kitu ambacho niko nacho aweze kunisaidia. Mimi ni rafiki yako. Nadhani unajua hilo na sina shida ya kujielezea tena kwako kwamba mimi ni rafiki yako. Una uhuru wa kuweza kuniambia jambo lako lolote lile linalokusumbua kwa wakati wowote ule, iwe saa 8 usiku, muda wowote unaruhusiwa kuniambia. Niambie, usiumie, niambie. Yani iko hivi. Yeah. Sema. Nakusikiliza, niambie. Afanye, askia, tufanye kitu kimoja. Yeah. Basi hamna shida, usijali ndugu yangu. Kamgisha. Wewe kamgisha wewe.
Kamgisha. Yaani mtu unasema una shida. Baada ya kusema usaidie mawazo, wewe unaondoka. Sasa hiyo shida yako utaitatua vipi? Umeficha nini? Umeficha nini? Unafuta bangi? Unakula mrungi? Unakunywa pombe? Sasa kwa nini umeficha? Umeficha nini? Iko nini nyuma ulichoweka? Umeficha? Umeficha nini? Umeficha nini? Ni manini haya? Haya ni manini? Kwa nini unaniona unaficha? Umeanza kula madawa ya kulevya. Unakula unga. Ni manini haya? Madawa? Unaumwa? Mbona nyingi hivi? Madawa? Wewe mtoto? Ha? Unaumwa nini? Yaani mzee, mimi dawa yetu tulivyoagana kidogo ni kwa sisikii vizuri. Yaani moyo wangu kidogo unaniambia na hisi kama nina pressure hivi. Kwa hiyo imebidi tu niende pharmacy wanipime, lakini kwa ushauri wa daktari ameniambia nitumie hizo dawa afu nitakuwa sawa. Sasa kama unaumwa, si natakiwa tuagane? Haya, ungeenda huko ukazidiwa, ina maana natafuta watu wawili. Jamani, kwa kichwa hiki kimoja kutafuta watu wawili nitaweza? Kichwa kimoja mnakitia majanga. Hili sijamaliza. Wewe unaumwa magonjwa mazito, unakwenda huko hospitali peke yako. Si ungesema bamdugu nakwenda hospitali, usinitafute? Nitaweza jamani kutumia kichwa kimoja kutafuta watu wawili? Umekosea. Inatakiwa muombe samahani baba yako. Alafu kitu gani kinachokufanya wewe unashindwa kustahimili? Mzigo wako. Hili jambo tayari tupo nalo. Ndiyo tumelianza sasa. Wewe unachanganyikiwa, yani kuliko hata mie mwanamke mwanangu kweli. Nini sasa, wapi panauma? Eh? Kamgisha, kwani unaumwa nini ndugu yangu? Si ujielezee ndugu yangu, sisi ndo wanaume wenziwa kutuambia. Yaani mimi nasikia tu kinachonisumbua tu ni moyo. Kwa hiyo yani ile pressure nini, ile kupotea kwa mama na vitu vinavyoendelea kidogo moyo wangu huko sawa. Okay, sawa. Una haki ya kuwa hivyo. Basi wewe nenda nyumbani kapumziki. Sisi kuna sehemu tunaenda katika mambo ya utibabu, njia mbadala. Unajua mwanangu, dunia haipoi kama ugali. Wakati sisi tunaujua huku na wenzetu wanaujua hule. Sisi tunafikiria huku na watu wanaofikiria huu. Kwa hiyo lazima tupambane kote kote. Taarifa polisi tushaziacha. Hapa tunaenda kutoa taarifa katika mahakama ya wanyonge. Wewe sasa usizurule. Rudi nyumbani. Kapumzike, sisi tutakachorudi nacho huko tutaleta majibu. Kamhendo bibi yako pale. Na cha kufanya ukifika nyumbani, tulia ndugu yangu. Punguza pressure, ndo mwanaume ilivyo. Wanaume tumeombiwa mateso, sawa eh? Pole basi. Usizurure. Utulie ukifika nyumbani, sawa? Wewe usikimbie, utaanguka wewe. Tembea taratibu. Huyu kijana wangu ana upendo sana na mama yake. Ndiyo maana anaanza kuchanganyikiwa. Mwanzo alikuwa anaona haya mambo kama ya kumzaha mzaha. Ndiyo. Sasa kila muda unavyozidi kwenda anachanganyikiwa, kwa sababu ana mapenzi na mama yake. Yaani walikuwa wenyewe wapo kama mapacha. Unaenda zako kazini, unawakuta wako kibarazani, wanachambua mchunga, kama nitembele. Yaani wanapendana, wallahi sijawahi kuwaza hawa watu watakuja kupendana namna hiyo. Na mara nyingi mimi hata nikija pale kwako, yule mtoto yuko kwa pano, utafikiri mtoto wa kike. Anampenda kweli, yani mpaka nikawa naambia mke wangu, utamharibu huyu. Utamharibu, punguza kumrambaramba huyu. Mambo ya kukaa karibu naye, anapata josho la kike mtoto wa kiume huyu. Mtu mzima wenzake huko wataenda kumuona jogoo mtungi. Mahaba yale. Mahaba. Yale upitiliza sasa. Salam. Bunu işte kilin. Bunu işte kilin. Türkiye gitti İzmir. İzmir gitti ama Şagazinagay gitti. Türk iş gitmiş yani. Tamam mı? Ama bunu isteyen kalbi işliyor ya. Kalbimsi diye Türkiye
ama burada yok yani. Burada yok. Ama Türkiye var. Burada yok. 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 Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Karibuni. Asante. Ndio. Bana hapa katoka Mturuki hapa. Kaongea maneno kibao ya Uturuki, mimi sijaelewa hata jambo moja. Toa shaka. Maana ya lugha si hala tuijui kabisa. Ala. Eh. Basi kunafika hapa. Mm. Hakuna shaka. Najua mimi ndo kitie. Mm. Tafsiri yote ninayo. Ah, tuambie kasemaje. Mturuki kanambia mkeo Tanzania hii hayupo. We. Chafamu? Hayupo kabisa. Kana kwenda Uturuki, kashukia sehemu moja wanaita Istanbul. Kana kutana na mashangazi nangai, wanampeleka Izmir. Hebu twende taratibu. Mashangazi nangai ni kina nani? Mashangazi nangai ni wa mama wa mjini wenye pesa. Ama ukisikia shangazi nangai, mjuzi tu hapa wafanya sherehe hapo. Kusikia? Ama hakusikia nye? Na tuko mbali. Ni wa mama wenye pesa, na huwezi kuwa shangazi nangai kama huna pesa, huna gari ya kifahari, huwezi kuwa shangazi nangai. Ama hao ndo mkeo kanajiunga nao. Wanchukua, wampeleka Uturuki. Huko Uturuki kenda kutengezesha mwili. Asha kama shepu mke wangu mie nayo. Asha andakae kwa nini jamani? Maana kama shepu mke wangu anayo, fuso inaturubai na zigo linaonekana. Haya shepu ile haridhiki, kenda kuongeza kitu gani arabi kama wanawake hawatosheki wewe. Shemeji kwa ile shepu alikuwa kweli hapo. Mwanamke hatosheki nawaambia. Haya tunafanyaje fanyaje ili aweze kurudi? Kwa kurudi Tanzania hii si wa leo. Ninavyofahamu Waturuki, wakimuona huko asalala. Sijaona wakweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani. Sijaona wanapona ninapokuacha ndani, unanifariji moyoni. Nilikuwa nimekuja kuangalia mpira, naona kuna msiba. Bana sina msiba, isipokuwa nimefikiwa na wageni. Alafu kama unavyojua mimi hapa nina chumba na veranda na jiko. Kwa hiyo wageni wamekuwa kidogo wengi shehe wangu. Sasa wewe rasta unatakiwa ujenge. Hicho kiwanja tu bei. Haya niambie na uko kujenga nawezaje? Gharama wapi, kuna mradi unaitwa Vikindu New Village. Kiwanja cha futi 50 kwa 40 ni milioni 1,300,000. Na kiwanja kimepimwa na kina hati. Yuko kuna huduma za kijamii kwe? Huduma za kijamii zipo. Kama vile hospitali, viwanja vya michezo, barabara zishafika, maji yashafika, umeme unawaka, shule zimejengwa. Ukishafika pale Vikindu mwisho, unawapigia simu tu usafiri wa kutoka pale mpaka site. Ni bure unaenda kuona viwanja. Kupanga? Kupenda. Vikindu New Village. Vikindu New Village. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba